yake. Mimi nataka niambie huyu governor, wewe na matako ya pusini the same. Kwa sababu kama uliona Ruto anafaa, mbona uko na UDA upite na hiyo chama ya UDA kule kwako Turkana? Kama unaamini wananchi wa Turkana ndio alikupigia, mbona ukwenda kwa UDA wakupea ticket na upite nayo Turkana? Turkana, huyu governor atijana anasimama kwa media anasema ya kwamba ati Raila Odinga hawezi mtisha, hawezi mpimia hewa, na asipoenda huko kama amenyenyekea atafanya hiyo mkutano. Mimi nataka niambie serikali ya Kenya, kama angekuwa mtu wa Azimio, kama angekuwa gavana wa Azimio ametoa hiyo matamshi, saa hizi baru zingekuwa kwake kabisa. Lakini kwa sababu ni gavana wa UDA, ameingia UDA, hawezi shikwa. Lakini angekuwa gavana wa Azimio amesema ya kwamba ati fulani ukikuja huku nitakutumiwa mbio, huyo mtu saa hizi baru zingekuwa kwa mlango yake. Mimi nataka niambie huyu gavana, wewe na matako ya pusini the same. Kwa sababu kama uliona Ruto anafaa, mbona uko na UDA upite na hiyo chama ya UDA kule kwako Turkana? Kama unaamini wananchi wa Turkana ndio alikupigia, mbona ukwenda kwa UDA wakupea ticket na upite nayo Turkana? Ndio nimesema wewe na matako ya pusi ni the same, na wewe na matapiko ya umbwa ni the same. Wewe na umbwa hamna tofauti. Umbwa inatapika, inarudi, inalamba. Wewe ni dogi kwa kizungu. You are dogi. Wewe you are dogi. I'm repeating again. Governor wa Turkana, you are dogi. Thank you, Mr. Speaker.